And so congratulations to Equity for opening yet another branch at Kenyatta. Kuyaboresha maisha ya watu, benki unayo yaleza, benki yangu, benki yako, kujali. Nuka kwa uwe, benki yangu. Hii ni benki ya pili, tukikumbuka kwamba tuko na Kenya Commercial Bank hapa karibu. Kwa hivyo tukiona matawi kama haya yanazidi kufunguliwa, inaonyesha kwamba wawekezaji wetu wako na imani kubwa na vyombo vya usalama na namna ambavyo usalama unahifadhiwa katika maeneo haya, na hili ni hakikisho kwa wawekezaji wengine ambao wangependa kuja kuwekeza Mombasa kwamba wanazidi kukaribishwa ili tuweze kufungua na kuupanua mji wa Mombasa zaidi na zaidi katika masuala ya kibiashara, na pia itasaidia sana katika kupeana ajira kwa vijana wetu. We've been able to open many branches and happy that we've been able to open our new branch, the new kid on the block today. But however, this is not the end because we're also looking towards in coast alone, opening a number of other branches. We're looking towards opening a branch in Baburi. We're also looking towards opening a branch in Mariakani. We're also looking towards opening a branch in Likoni. Having opened a branch in Hindi last year, late last year, but however, that is our growth trajectory.